Chiko soli chie chuskuru chie sekondari ngo chanya takuwa chiko kwa soli kwa segetikia Nyamonyo yego toka ase imeagucha sub county ase level ya zonal. Ngaba buye wanya takuwa kwebwera ase chi level wanya takuwa wako wakuchiku nyara kwa wako kwa soli ya jumane yeike wacha segetikia tendere mwali kito kefa nengobo sire na roboti uruwa senchera yobo ikiranu. Na shukuru Eta ya TV kwa kukuja kwenu kuu uwanja wa Nyamonyo kwa kuja kuona vile michezo inaendelea. Tunawashukuru. Tutakapoenda kiwango kingine tunawaomba muweze kukuja. Asante team and go to high levels. Sasa kuelekea kwenda katika kiwango kingine. Kwa sasa tuna mchezo mwingine ambao tunacheza kama finali ambao ni mpira wa pete. Natarajia tutaenda katika kiwango kingine. Nawashukuru sana ambao mnaangalia runinga yetu ya Etaya TV. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Mimi ndio chairman sports Gucha sub county. Mashindano yalianza vizuri. Yanaendelea vizuri. Kwa soka wale wamefusu ni kwa legiball timu ya wasichana ya Gakero imefusu kwenda sub county. Itakuwa tarehe 11 uwanja wa Tendere. Sahi tuko mashindano, tumetoka mashindano ya netball na wasichana wangu wamekuwa washindi. Wataenda kiwango kingine cha sub zone, sub county wiki jao uwanja wa Tendere. Tunawashukuru Etaya TV kwa kuja hapa uwanja wetu wa Nyamonyo kwa sub zone, kwa zonal competitions. Tena tunawaalika wiki jao uwanja wa Tendere kwa sub county competitions.